tunaweza tukaje kwa kupenda kwetu, kwa sababu sasa hivi tumepanda mpaka kila kitu. Sasa hivi tumepanda kila kitu. Mimi mwenyewe hapa na hiyo naona hapa youth wanangojea generation ya kesho, unaona? Sisi watoto wetu tutajua nini? Sasa hivi kama tunanunua chumvi 400, chumvi Pampers tunanunua shilingi 100. Sasa na sasa tunajua sasa watoto wenye wakuja nyuma. Sisi hatufanyi hivi kwa sababu yetu. Tunafanya kwa sababu ya generation yenye inakuja. Na nimekaa Naivasha miaka mingi sana. Nataka hii ujumbe ifikie Sakayo. Na nitakwambia ukiwa State House ya kuwa wewe ni one term president. Maana wakati ulikuja kukampeni ulikuja na uongo bilioni 1 kweli. Ambapo ulisema ni photo bomb. Sasa saa hii imekuwa sisi tunakuwa over taxes. Sasa ukienda hospitali kama hizo serikali kama district unapanga daima na unakufia kwa daima. Hakuna madawa. Wakati unaenda pale unaandikiwa dawa uende uwe chemist ambayo ni expensive. Na huko unapata NHIF, sio pesa inaenda wapi. Namba tu umeenda taxes mashamba za maua ambapo mpaka sasa hivi mshahara ni duni. Na huko state house unakunywa chai. We are watching you. Nafanya biashara hapa soko. Message yangu ni kwa president. Imagine saa hivi tunashindwa kuraise watoto wetu. Nani amewaambia mkiongeza Pampers tutazaa? Hatuwezi za mkiongezanga hizi vitu. Saizi biashara ya soko saa hii imekuwa ngumu sana. Ebu imagine mtu ananunua nyanya 450. Sababu vitu zote zimepanda, kama ni tax mpaka wakulima. Mpaka wakulima vitu zao wanauza bei kali. Surely wanataka tuende wapi? Si tumesoma hatuna makazi. Place tunapotelea ni soko. Tukipotelea huko pia vitu zinapanda. Ukiona ana punch kwa supermarket sasa unanunua tu mkate na maziwa unaenda nyumbani. Mbeleni ulikuwa unabeba vitu unashangaa. Zao ilikuwa pesa, lakini sasa ukiwa na zao ni kama uko na soo. Because our future pia inalindi kwa mikono zetu. So na tuwezi kaa tu hapa hivi tukiongojea kila kitu iende down, because hata akisema anaanza atikutax na watu wako chini wataanza aje. Unaona? So ita affect kila mtu. So in fact una basi wapi super. Wewe na mabarabara no toy no kana do ona tikyo na mo ba ko ni dai dia na mo gate na sari ona tire ka na e ba ti to ko na to na si ki beste ba du ba tu ku ka ra dio maga na mere to ka ta ki na we kwe ki ma sha ile ma do es bel je de to na de ki ke mera ka na ka mo ke mera to na tere aturi amwe ni morete ni ndo amathina because uchumi imekuwa juu sana by the to na bills yeno kwa dirikari ya president kwa harari yetu leo na huta tutigote kirare.